ni ya ihisa unu wakati wajitaha Maya shatideka wolo male na mishia Siko hezale chimbo wolo manga weishia Rifanya zinji wazo jopa rozi fikiri Zabra mafilisha pia na mashu Uri unuza jazahazi honga nikingi ya Wolo manga vizo nziro no kwa simo hao Fanye za kuhitwa nireka njima rekambi Mwafetu nje chamu wa Mabaya mea ujari mre taratibu Tuke mi uanza mu respecte nechono wa mawu nrema juste papa kwa Gadumi kakure mebo mwana Shango juo kamdaza hangu ke mwadi nge kumosh Apereka utaha mbrum shehula rimloze ye Vale katisi uguguru ke la Ila utu anza mbapo ili muhenti komori ya duanga la mzati Shatukari nga nguyengo mna mwanamisha ujiso wa manda we Uloma anga mda hukanadara kami uona we namaste We indri ningonelewa Vanu mi uhanza ukweli mi ujivwa nawe Pasuko mwana adabi we ujisa We mwana wa marengweni Me problemu kautaha mna boi hula idangariye mama hula idomangalia Shamiti kesto kana hariti jona mwanamisha ujiso wa mada wea lingana ni mwanamma hangu Ndwambia mwanamma hangu kana hari ya tenti Ngono sikila nibelewa na sambusa Mdruma hangu ajibuwa na sambusa hata badiwa ujua upiha Nda sude, tiha ni huone mda ukana dara ke mwana hangu Nda ukavavo Afati yo kitacho kambi ime nchaili wazabarine tula na jangu nwafanya ishisti Pasuke bala mzadzahe moto bala haka hufukoni hangu halala ila demania Brapa yangu ba Heza mama sazei sawaba kendami Mlamo ndamu yaki nambayo nruo Umbaniranzi Mdutahe mwana haka ba Kwa utu ni asi nishi imagine tizirenge No tizirenge basi hada honga ruhanzao Singa ruhanzao bu mwana na home Abuwa nungodwe da hazini Alata mwakana haringo direktrisi hula Dahubi ni la posto ya bala selu Mwadwe da hazini yao? Mwisa. Kwa kangari wanza omda ukana balansa. Mwadwe da shuwa konje ito. Saba. Bumofre kabati mbanto ole. Kabati mto ole bumofre. Na seba mjadis am. Mjuro kasarro hangarjuo. Nono kabati mto ole. Shabu gani juo ba bala ejirani. Ejirani akani para. Tikati mazima mapenza yao. Hai no bombo mache hai hai Non, ça va, mon bon moi. Non, c'est pas grave, c'est mon devoir aussi. Non, non, ça va, ça va. De toute façon, à vos samahani, ils auront un papi, à vos samahani, tout ça. C'est zirengenaï, c'est zirengenaï, tu en gardes. Avant de jouer nous là, et tu Bon, moi, quand tu te dis ta biche, tu te dis ta biche, mais dans le Canada, quand tu n'es pas fait ça à nous, pia. C'est pas grave, ça me dérange pas. Au choix, tu as la girani, tu en gounis pas, ou avant, tu en as regué ma pisse à y Avant, on a cassé moi d'ici. Ngoda mina valahe kangu wa njoko jomjofu koni hatu ba Njaba ya Haya haya Ashaba he Mihali Mshangola, unu mba janti Alala gusi wa mwinji Kale kala waneri za gaji gaga Shangu unu tula Unu tula puna mfura kakansibanu Unu kwa mfari ya fari fari Aji Hali mkinyaji ya kasibala hindi Uladilahe, wakati tujuko haka na bala mama shaka ya mrumahe Hajadu ya kula wana Lame nai elejonti paskuwa wame mapesa Oh, kuna chuka unike mwana mshu hanga kabujo kanzo unike mwana mshu hanga mapesa Non, kwa chuka na bendi, tutalori el ma insulte de ouf Mese, se pa bien ya lilo, kuna chuka unika Ouais, tu prends Trois points, mon dada! La la! Ah,
Et ouais, papa, non, step, parce que là maintenant tu fais l'égoïste. Tu fais l'égoïste, comment nous on est sur quoi là. Et mais tu l'as déjà on a rajouté sur nous quoi, ma chérie, pour ça nous on est. Et moi aussi, bah dire on voit moi zinjiba la zani, c'est la chérie, la façon de parler, na quoi ça nous on est réaction, comment nous quoi dit, gojoko réagissez comment. Eh, kujaona nuko hasa hapaleza. Bae abo tizirengi ngojo hili roe hangi. Lanzi kwa mba hadisi bahi helinu. Okay, abo sababona ri... Kujaona kangebala kuchukondu chifami tidaba. Mimi mjua mrumu ima mjua mrumu ima. Aka huruja nai? Unika wala ka huruja nai bosheri? Yile atangu ndu ni mafujao. Ansi. Ngali ya nari iba unutabala saha jamdu mabala kadaru hazina kahuja. Ulu hadisi. Ego bulele bandala hao mimana kuna na kufanya zila mzadze kumori lea jombeshe si tielewa tielewa lafu uwe ndi wa prepare baramba digital bidi ruemba tebo kia sebo kwa msa bumiwe kajidongoza ulekeza wanewa sawa amin tuta hamdado gugubu chai na mwende kuma sogaro hao. Mais la comore. Je crois que la cause même bon. Censure ça et ça y est. C'est déjà. On croit la censure. On a déjà censuré. OK. Nelia et la Beboni ihori joka ya. Yo mine ndao. Nini hunde bak. Rende njemani sibiye emazu. Fanye story nda. Nti joshiriki bauri sata mayam kuna muo keke hisa aneza kuitwa mireka jemare kambi. Wakati uja wa ubungu zema dhambi. Wakati uja wa nameza sori. Niku mnadi ya limoya njoko nedena ule mbantu ole nifanyin ule mna bahindu gani mpoma pesa hunu hata ya lemewe. Mpoma pesa na bala mintu manza ntina hajana utone mapesa anupia nikayo. Ndugu nedena ule bahindu Jeni ile nipihe nile nikure baya dure ndale daba mwana mangu le komori chu na parujuka ngulolo njum parale sise mwenza kushunga ola ni mwambia nere mapesa tena kato ndani hundi amna iPhone mbraji nati change o iranzo siku na mhula kani mpuri ya lindroze tuzinu parale dadali kiri haa savazi ngara ndahule bahindu boda dada buki wajaliwa. Utoelewa mtodunga wanaume hata itena mdo tuza mtowona haya ni mabidi mnikiwa vahongo tuzo wanawashi wanuntua elewa kantuelewa hati wanawashi hamadami wadu kantuwe tuza hawara na vozi hawara dizabidi ziwani. Oui. La femme de... De tonton Mohamed, tu la viens pas? Oui, maman. Ah, il t'a donné ça? Oui. Ah, d'accord. Tu vas acheter quoi? Je vais te dire, qu'est-ce que je veux? Eh bien, tu me donnes, je vais te la... Je vais acheter, donne tout. C'est la femme de tonton. Oui. Est-ce que tu l'aimes? Oui. Tu l'aimes? Mais elle est pas belle, elle est moche, ma fille. Tamba nuni yumetana tamba. Kabia hindi. Putain, kurana nzo katila taba nuko tukiru haja. Putain. Tuna muhamlo vama. Fala memba. Hai. Fakri, kama chuna nai.